Yesu lingia Kapernaumu, akida moja alimjia, kamwambia Yesu, mtumishi wangu yuko nyumbani anaumwa. Yesu akamweleza akida, nitakwenda nawe nimponye. Lakini akida akamwambia Yesu, sistahili uingie nyumbani mwangu, na kuomba useme neno moja tu, mtumishi wangu atapona. Yesu lingia Kapernaumu, akida moja alimjia, kamwambia Yesu, mtumishi wangu yuko nyumbani anaumwa. Yesu akamweleza akida, nitakwenda nawe nimponye. Lakini akida akamwambia Yesu, sistahili uingie nyumbani mwangu, na kuomba useme neno moja tu, mtumishi wangu atapona. Sema neno moja tu, sema neno moja tu, sema neno moja tu, Yesu, mtumishi wangu atapona. Leo hii ndugu na dada yangu, pengine uko na shida moyoni, Bwana Yesu Kristo ni yeye yule, jana leo anakusubiri wewe, umchukue katika neno lake. Mwambie Bwana sasa na amini, ahadi zako zote ni kweli, na kuomba useme neno moja tu, shida
shida zangu zote zita kwisha. Leo hii ndugu na dada yangu, pengine uko na shida moyoni, Bwana Yesu Kristo ni yeye yule, jana leo na milele. Yeye anakusubiri wewe, umchukue katika neno lake. Mwambie Bwana sasa na amini, ahadi zako zote ni kweli, na kuomba useme neno moja tu, shida zangu zote zitakwisha. Zangu zote zitakwisha.